Na kwingineko kwenye kaunti ya Kisii, jamvi la kampeni za uchaguzi mdogo wa kiti cha ubunge eneo la Bonchari litakunjwa hii leo kabla ya kufanyika kwa uchaguzi huo siku ya Jumanne wiki ijayo. Uchaguzi huo unajiri baada aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Oro Oyoka kuaga dunia mapema mwaka huu. Aidha, vijana wamehimizwa kutojiunga na siasa za vurugu na kudumisha amani katika uchaguzi huo utakaofanyika tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu. Rachel Ndwati na taarifa hii. Mbwembwe za aina yake, nyimbo na densi ndio taswira katika siku ya mwisho ya kampeni za kiti cha ubunge eneo la Bonchari. Kila mmoja wa wagombea pamoja na wafuasi wao wakiwa na imani kubwa ya ushindi wa kiti hicho. Chama cha ODM, Jubilee na United Democratic Alliance almaarufu UDA vikitarajiwa kumenyana katika uchaguzi mdogo wa Bonchari ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi Mei wiki ijayo. Licha ya ODM na Jubilee kufanya kazi pamoja tangu maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga, sasa vigogo hao wamewatosa wagombea tofauti tofauti ulingoni. Akiongea wakati wa mkutano na baadhi ya vijana kutoka Bonchari, mgombea wa Jubilee Zebedeo Pore amewahimiza vijana kupiga kura zao kwa amani. Vijana wa eneo bunge hilo wakiongozwa na Douglas Ogari na Timothy Nyandusi aidha wameamua kuwa kama vijana wataendeleza amani na kujiepusha na vurugu wakati wa zoezo hilo. Kwanza tutafanya siasa ya amani. Yeyote ambaye atakuja na vurugu hayo ni yake, na tunaomba serikali ifanye sehemu yake. Mimi ni mmoja wao wa member wa ODM, lakini kwa sababu tunapenda Bonchari na hatukufurahia jinsi yenye ODM ilifanya ama ilitupatia candidate, tumeamua kusupport candidate wa Jubilee. Wakati huo huo, mbunge wa Kitutu Chache Kusini Richard Momoima ameelezea madai kwamba viongozi kutoka eneo mengine ya nchi wanajaribu kusababisha ghasia katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Bonchari. Mambo ambayo yamekuwa kifanyika ni siasa inapigwa ambako viongozi, haswa viongozi wetu wa Kisii, wanaleta viongozi wengine kutoka Murang'a, wengine wanatoka kutoka Pwani, wanaanza kututusi hapa eti unajua mtu ambaye ana shida na uteuzi wa Bonchari, mtu ambaye anawasumbua ati ni Matiang'i. Ningependa kuambia ndugu zetu hivi, usije ukatuletea mgeni ambaye anatoka kule nje mahali anatoka na kuja kututusi hapa. Kiti hicho kilitangazwa wazi baada ya John Oro Oyoka aliyekuwa mbunge wa eneo hilo kuaga dunia baada ya kuugua kwa muda mrefu. Huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi kutoka Kisii wameandamana baada ya maafisa wa polisi kushambulia nyumba ya gavana wa kaunti hiyo James Ongwae katika kile kinachoonekana kuhusishwa na uchaguzi huo. Rachel Ndwati, Switch Athuhuri.